Hii nyumba? Hata vile umeniulizanga, niko tu na yeye mpango. Sasa? Hata mabati nimeshalipa padwe. Ulikuwa nimekuambia? Ulikuwa umeniambia jana. Receipt iko tu hapo ndani. Nimeshabuku mabati, sasa mbaki tu kutafuta mchanga. Na hizi mawe kiasi kokoto alafu naanza. Ingine tutakuwa tukinoti kiendelea kujenga. Ni vizuri hata tukimaliza kujenga pia ile hii gari yetu pia inatakana tubadilishe. Tumaitembelea sana. Sasa unajua watu wamefika kwa vieti. Nataka tubadilishe. Na ukijana ameenda wapi? Hata sijui alikuwa wapi. Sijui alikuwa huko nyuma kwa shamba. Njuguna. Njuguna. Yes boss. Umejificha wapi? Tabu nifika hapa sijakuona. Bwana changu mimi. Boss me need. Najua yes, kuhizi unafanya kazi tu kwa njia nyingine sio hata sielewi. Nimeimba wiki mbili. Upalilia hizi ndizi usikii. Hizi menini? Hizi papai. Unafuku umepalilia hapo mwaga hapo. Bwana nilikuwa napalilia hizi ndizi za huku nyuma. Na mbona hujaokota hizi majani? Unaona huyu Njuguna afanye kazi siku hizi. Unajua nikikupigia simu ulifikiria na kudanganya. Ndio nimeona. Kazi yake ni kuamka tu, nikimuongelesha nikichwa ngumu kabisa, ukiona vitu zenye anakujibu. Shamba ameenda tu sababu amejua leo unakuja. Hakuna kitu Njuguna anafanya. Hata pesa tunamlipa ya bure. Mimi nimechoka na yeye aende. Hako siku hizi na tabia zingine sijakwambia. Njuguna. Yes. Mwakuwa na heshima sana. Sijui nini imefanyika. Mambo yanasikia ni ukweli. Najua boss. Hata tangu apana, unajua. Hapana sikia, hakuna kitu yenye unajitetea hapa. Tumebadilika. Unaona babe, hakuna kitu yenye kwa anafanya. Mimi niamke nikamoe na ati yako. Mimi nataka tu aende. Wewe mpe tu boss unajua. Funga mdomo. Hii siku mbili. Hakuna kitu ya siku mbili. Siku mbili nimekuwa mgonjwa. Unajua hata pesa ya kwenda hospitalini nimeshinda. Toka hapa. Enda. Hakuna kitu yenye unajitetea hapa na ujui. Na boss nilikuwa nauliza mshahara. Enda. Waje taangalia maneno yako baadaye. Mtu atafanya kazi. Hako tu ati mshahara. Tafadhali tutafute mtu mwingine. Unajua siku hizi akona tabia Njuguna siku hizi alali usiku. Ni mchana? Njuguna ikishafika tu kitu saa 2. Mara mlango. Nisaidie maji ya kunywa. Mara sijui kichwa inaniuma. Mara uko na dawa. Mara sijui nini mimi hata simuelewi siku hizi. Haende tu. Akona tabia zingine usiku. That is serious. Haendi. Tena anangoja kama watoto wamelala. Ya aende tu mimi simtaki. Waje tuangalie maneno yake. Angalia tu afadhali uanze mapema. Tuangalie maneno yake na tamtreat. Waangalie yako maneno yangu. Nimeshakuwa tu. Amekuwa mkorofi sana. Hizi mtakuwa. Mimi. Sana. Mpojua matawi. Yaani usara. Amuona busa amekuja sasa anaanza kunichomeka. Eti mara huo anancho. Acha kama anakuwa nini. Mshahara hata kunipa in time. Alafu wananigombanisha kama mtoto. Kwa sababu mimi ni shamba boy, si ndio? Okay. No problem. Sileo bwana. Leo wodi kusina kiasi. Bwana boss. Hata wewe acha hako. Sosa dad. Kicho. Kasherai tachapa moto. So dad. Jeno ndani. Acha niweke. Wewe pia bwana. Viking. Betu nunue simu yako bwana. Bwana wanatukula. Mimi najaribu ngo hata nataka ninunue bwana. Bwana hii vitu ni kama alituwekea madao bwana. Lakini nimegundua kutoka tu tubetu tu hii pesa tulinunua hii simu. Hao jamaa tutakisi. Bwana tunakunywa bwana. Abuto. Njuguna. Surusi. Njuguna bwana. Umeisha aje? Genge. Gang yourself down bwana. Umeisha. Jamaa umeisha bwana. Na wewe bwana, uko kwa wadosh bwana unafanya kazi bwana. Shida yako ni kulanga ng'ombe kila siku bwana. Ona venye umeisha bwana. Surusi. Babu. Najua nimekuwa rafiki zangu kwa kitambo sana. Kabisa hata tutakupeleka huko. Najua bosi yangu amekuja. Nilikuwa natarajia kwa vile amekuja. Napata mshahara? Sure, hiyo ni sure babe. Hata tunataka kupata hiyo. Tunataka kuwekea hapa mabeti. Yeye alikuwa anajua watu wametuletea kitu. Kisa sasa amekuja mke wake. Kwambia ameniwekea vigingi, vitina. Mara tukua silali kwa nyumba. Kila usiku naenda kumbisha. Na mshahara na mdai karibu 1 year.
Kwania na bado umekaa hapo? Jibuna ya mlango je bwana. Ah, unajua hata kwa nashangaa ujamaa. Sasa nilikuwa nimekuja. Hmm? Ni kama rafiki zangu mnisaidie. Sisi kwa sasa hapa tumekungoja uweke vitu tubeki alafu unatuambia mimi hata naona. Sasa Jibuna hata angenipea tu fare hata nirudi nyumbani basi. Wewe ukaa hapa na mshahara silipi. Jibuna acha nikuambie. Acha nikuambie. Bana wewe vumilia tu. Si ulitoka nyumbani na tunaenda kufanya kazi. Uya, sasa ukipewa fare, ukipewa fare utaenda na nyumbani. Nyamaza chama niaongee. Jibuna sikiliza. Suruzi ongea kwa sababu wewe ndio unanipea card advice ya maana. Bana wewe vumilia. Wewe ndio manager na organizer wa ng'ombe, kondoo, mbuzi, hizo vitu zote. Na mimi ndo nazi manage. Mimi ndo nazilisha. Yeah. Hey, jikaze. Now you are talking. Wewe. Huyu jamaa anakupotosha bwana. Nyamaza kwanza. Nyamaza. Bana mimi nakwambia kitu takusaidia bwana. Ah. Surusi. Wacha mimi nikusaidie. Ako na mbuzi ngapi? Ako na mbuzi saba. Saba. Chinja moja upeleke kwa bucha. Moja. Hey, bwana, hiyo si advice. Ah, hiyo bwana si advice mzuri bwana. Bwana si hiyo si advice mzuri. Ah, Surusi, hapo pia sijakubaliana. Nikichinja nipeleke kwa bucha. Eh. Alafu nishikwe. Kwa imeenda wapi? Wewe ni bado nitoka bado unalipwanga pesa gani? Bado nakula ugali wa mamangu. Bana watashika huyu jamaa. Mamangu bado ananipenda. Sitaki nishi kwanze. Aanze kukonda juu ya stress. Sasa si umetaka advice? Lakini sasa najua mimi ni mwanaume nilikuwa naona hivi. Nimeona dadake Sara ambaye ni shemeji umkachi. Hii ilikuwa advice ya pili. Ukishachinja mbuzi mmoja upeleka kwa butcher, hiyo pesa unapata. Amekuja. Mimi ni mwanaume. Wewe sio mzuri. Unaharibu jamaa, unaharibu jamaa bwana. Bana wanakuharibu, hawezi kuharibu na naona bwana. Unaje? Chukua usemeje mkaji. Sure be. Tunge mimba alafu. Hai bwana. Tit for tat safi yake. Hapana bwana. Hapana. Anakula huku na kula huku. Ili siku nyingine ukutana kwa njia. Nakupa heshima. Wewe umeshajiuliza mbona bibi mkaji huwa anajaribu kukuwekea vitina? Kwa nini? Umejaribu umejiuliza kwa nini amekuwekea vitina kwa mkaji? Ni kwa sababu hauna akili. Ungekuwa na akili ungekuwa mtu unavumilia hiyo mtu yenye amesemanga mimi najua na kujua Jibuna upende. Pengine wewe ufanyie kazi. Surusi tufanyaje? Hapo unaonaje? Hiyo ni sure bet. Weke mimba, heshima ikuja. Kuna vigingi utawekewanga. Weke mimba mimi naenda. Hiyo pesa yenye nilikuwa nadai utaoko karibu kusema saidia mtoto na yeye msichana huko karibu kusema hadi afikishe 18 years ndio sasa akishampea mimba atatoa wapi pea atatoa wapi pea unajua unakuwa tu mchinga ukishapeana mimba utatoa wapi pea na huna hata pea jamaa usifanye hivyo hauna hata pea utatembelea aonanga mtu kwa single. Hata pia mimi unajua nimekaa hapa muda mrefu ni karibu 5 years. Sijaikuwa na mtu. Eh. Sio kontakaji. Sasa unajua. Najua si binadamu. We have feelings. Unamaanisha nini? Unamaanisha. Kwa kweli huu muda wote mimi nimekuwa nimekupenda. Lakini nimekuwa vigumu kukuambia. Hey. Tumko mwenye tena. Hey. Mbona nipenda? Sasa najua nilikuwa naogopa dada yako. Sasa najua leo vile hayuko. Mbona mtumie chance kuambia ukweli wangu. Oni kani mbaya. Bosi hata bosi hizi juu unajua hata. Najua nimefanya hapa hizo miaka zote. Hizo pesa nimekuwa nikiweka. Na sina mtu wa kufanya nini? Wa kutumia na yeye. Na mimi naona kwa huu muda nimeona bora. Kwa chana mzuri sana. Unaweza linda pesa zangu. Uko mfanya kwa sanga? Eh. Account yangu sasa inasoma karibu 200,000. Ah. Yeah, so kinikubalia tuwe wangu. Na job pia nimekaa muda mrefu pia brain spell. Eh. Sasa namaanisha pesa utaniletea. Takuwa mimi ndio nitakuwa wangu. Asante sana. Alafu unajua eh, na job pia ni kwa muda mrefu. Sijaendesha gari. Eh. Sasa kubali tu hata. Hata nipigie kwa bigi hata starter ki, eh? Kubali tu 50k kwanza. Nishakubali. Sasa inaweza. Si eh? Lakini nishakubali maji. Eh? Stand by.
Hey. Kulipa pesa. Mina kuwa na risasi moja. Sub shooter na kuwa simisi. Wacha ngoje matokeo. Wajifanya tuwa kulipa pesa zangu, sindio? Wacha ngoje matokeo. Zitalipiwa kwa akili. Yep. Yes. Kuna daku huyu. Nini mbaya tena? Senzi ninaona? Ah. Hata kubihigi ya kibiji. Haiko kawaida. Aji. Kuna kitu lazima. Umaone? Jirasa ini. Amekwambia kushida nyakoda? Mea janambia shida yota. Ni kama anajificha kwako. Nilikuwa nataka kumuliza leo usubuhi, nini kanyamaza tu. Hakuna na unatapika? Tumbo tu. Tumbo gani usubuhi ulitapika? Jana ulitapika. Shida yako nini? Lakini dadangu ati tunikwambia ukweli. Unataka kuniambia nini? Unataka kuniletea shida? Kuja hapa twende. Unataka kuambia ukweli. Kuja twende. Kuja tu twende hata bwanangu akisikia. Kuja tu twende sema ukweli. Kuja tu sema ukweli. Hebu simama hapa. Nini bana? Amekwambia? Sijui. Mimi nimepata huko anatapika na muuliza shida nini anasema hakuna. Acha aseme kwa hata mbele zako. Suonge, wewe ni bubu. Muulize kwa tarehe zako ameangalia kwa vizuri. Sujibu. Iko sawa? Fei hujui kuongea? Najua. Umekuwa bubu? Hapana. Haya. Nataka uongee haraka. Lakini dadangu nisame. Nikusame ndio kusema nini? Shida iko wapi? Mbona nikuja hapa? Nataka uongee ukiniangalia. Uko na mimba, si ndio? Ya nani? Ya ndugu. Nilikwambia aje. Nilikwambia huyu ndugu na kuna maneno. Umeona? Mako. Ndio maana toroka hata kama simlipo mshahara wake. Shemeji. Nimeaibika sana. Yaani hiyo ni vitu yenye faida unaweza nifanyia kwa hii bomu. Naomba msamaha dadangu. Unataka kunipea aibu? Hapana. Makubwa haya. Siwezi ongea.